oenda kwa emita ezanya kulera na sasa nilinde de umhala wanya kulera nini ombuma. Wakati tulikutana nilimkuta kama yeye ni kijana ambaye ametosha kuoa na hata mimi nilikuwa nimetosha miaka ya kuolewa. Yanya yani kuanza na sasa nimeanza. Alinipenda nami nikampenda. Omwana sasa awe alemi omimuri uwe askia yani nyafiwa samana nani nendemika tisa ni omimuri uwe ni omwana namu kusia kani namu sonya omimuri uwe askia. Wakati niliolewa kwa boma lao nilipata kama baba yake ameaga lakini mama alikuwa bado ako hai. Yani omsiani omtenwa alikuwa kijana wa pekee. Mbahana sita kati ya wasichana sita. Bana anaweza mahala nende mama bana tosira sikianete kwa mahala saba. Wote hao mama na watoto wake wasichana walinipenda kwa sababu nilikuwa nimeongeza hesabu ya wasichana katika nyumba yao. Omkuru omsiani sadaki yumara yukua abaramu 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 kwa chapa ondamu wefwe mwaka wa 1960. Tulianza kuishi pamoja mwaka wa 1960. Ondamu kwenyewa nyasae yamaa na mbalikia abana. Mungu alitubariki na watoto abana kwenyewa ngukuru kuwanje yawe yansa ousia ousia. Wanaka alipenda watoto zaidi zaidi. Yabaye lesia omyari kata mangi nzawe lesa ngao ni nzawe lenyo silara kwa umuguru mdunari nendogora abana mawe nzawe baleno kwa nzawe tae yako mwere sana mbani. Aliwapenda sana na akawashughulikia hata wakati wajaa hawakuona njaa yoyote. Yani basa ngala nara siye nyama chite yani mwana siya kenyama na vade nzale ya ukuwanya siya enayari siya samwana chai. Aliwapenda zaidi kwa sababu hakutaka watoto wake wataabike na yeye baba yao hapo. Manara abana vade kani ateme ukubasomia. Alijaribu sana kuona kwamba watoto wake wamesoma. Odwari nende mipango tia wana okusoma siyaye nyanga uwe abanya rafwana abama nende bintu edamu nyakulia evinai nasi urunge fizistari. Kwa ajili ya masomo ya vijana watoto wake hakutaka ya kwamba wapate mambo ya raha kabla hajalipa fisi ya watoto. Kwa uchila uchende kata siyesi laro msenje kata mwemi katimu wa tindai kata mwemi kemitati na wana na wabanya akana bangu mba kubikuli tari bangu mba anga kubikuli ule ningana kuleme ya wati anikuhende ya wana watekso. Tulikubali kutembe mkutuku bila kiatu na hata mabazi ya kutu hatukutaka tuwe nayo kabla watoto wajapata fisi ya kuendelea na masomo. Abana wendea wa uluwama mana masoma nocha kwenka okamu kwa we katetikazi njabora bale tata wana abama nisi njabu esipara sikeda njabu kia kia ya sora sifanya kwa njira ule ningana mbu bale uluwaba tisa cha. Hawa watoto walisoma na hata kama kazi hazipatikani siku hizi lakini wana uwezo wa kutembea kutoka hapa na pale wakijua ni nini chenye kinaendelea. Inga kwa nyuma kuburamu kuendekwa kumenyeranga naye hango hano. Ikerudi nyuma kwa maisha ambayo tunaishi naye hapa nyumbani. Siyari okwenyapu avulo kumanya abebu libefwe ingo andarula chari. Hakutaka kukosa kujua wazazi wa nyumbani kwetu mahali nilitoka. Alitaka kuwaona kwa jua. Na kwa watu ingo ambe 12. Nini
Walinipa alinipa mahali ng'ombe 12. Na unganga nguo akilipa hivyo yaenda naona aundi obende ruli kwao omtanga alesie ourando anasinga abiyo libanje bali bafuana nye kwamba baba yako machami ourando kana nente obwa hango efu yali na afuana bu abiyo kana ramchingula ho alitoa hayo mahali kwa sababu alikuwa ameona hata ana shida ilikuwa aliona kwamba jeni ajaribu kufanavyo kuinua hilo boma. Ndiyo mkana watesi kwa embi. Mimi msana mbae mweleo kutoka hapa karibu. Abana mefuwa benche kwa hamenya nina vano. Watoto wetu wengi wameishi hapa pamoja na mimi. Abenji ba mnaanganga papa. Wengi wanamuita baba. Kuroli ya ivulwa nabo. Kwa sababu ya heshima yake na hao. Dasa ngalila msakuru wanje. Ubudamu kwa hamenya la ninae. Kwa ringi milima na maponde. Memutoa kwe firana. Nafurahishwa sana na maisha ambayo tuliishi na mzee wangu, hata kama tulikuwa na changamoto hapa na pale tulivumiliana. Na haya ndelanga timbe kati yose. Alikuwa anashughulikia pande zote. Omuguru mtu wanje, sinyala kurara, habundu eri kanisa tayi ngalaliri. Aliyo habundu etakuola, okurara, habundu eri kanisa. Bali makonoka, ikanisa okurara. Ubo mfano kwa mzee kuli wikansa. Na ise nimenga uyu no msubiri. Mume wangu siwezi kutaja mambo mengi kuhusu kanisa kwa sababu kuna mahali ambapo ilikuwa kwa program penye mtasikia mambo ya kanisa. No mwangu namuona yeye ni Kristo. No muhende ni sana kubule mwe ni kanisa. Anajitahidi sana kuona ya kwamba mambo ya kanisa yanaendelea vizuri. Kata kubikuli. Hata mashuleni. Kata kuserikali. Hata serikalini. Koo. Sinyanya uchia menji tae. Esikile ni hivara. Sinoma imbe kaweli kanisa tae. Uriyadi rubeo kubeta kuloma. Yasaya bakonyi. Omkulu hundu wanje. Yaweo kutia. Masirisi. Obwara manya. Atita atae, atiesi na mkristo. Mume wangu alienda pola pole, hata bila mi kujua hapa naenda, lakini alienda kama mkristo. Obuluwa hivu muimbe hivu, ya chakwa na hivini sikisi tu ni ya indere. Ukonja mbao memumaliza, alikulishika na hivini sikisi tu, baada ya kujua. Abandu pa mdoni lenge, baboyo msahuru ya liza, wesi ndu kwe. Mwepo imu kwa liye kwa sindu se nyasaye ya unyali ye. So kwa kwa nae nzarata. Changamua na kazi. Nebutua, uguwa ilu raba muna omba, siyano nyana kwa nita hakiye manyanga kwa alize sindu cha. Mwepo imu kwa liye kwa sindu se nyasaye ya unyali ye. Mwepo imu kwa liye kwa sindu se nyasaye ya Uwa hivyo, mikoko mwosi siye, yeka wabu wae, wita kwa kwa, ekiyo shiptari tiyajende kwa mwoko.